Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People. Tetea ubingwa wake akiwa kule Musoma kule mkoani Mara akicheza na Biashara United, ambapo mwenzetu David Felician yupo pale kwa kutaka kwa karibu zaidi kufuatilia mchezo huo. David, kutoka Musoma Mara, wala unaweza kutupa chochote kinachoendelea hivi sasa kuhusiana na mchezo huo wa Biashara United dhidi ya Simba? Niko hapa katika uwanja wa Karume Musoma, nikitazama kwanza mashabiki wamejitokeza na wanajitokeza mdogo mdogo, unajua bado ni mapema sana, na nikitazama hapa naona wengine wakiwa wananunua jezi na wengine pia wakiwa wanakata ticket kwa ajili ya kuja kutazama mchezo wenyewe huo. Wao mashabiki wanasema kwamba mchezo leo, kwa upande wa Biashara wanasema kwamba hapa hatoki mtu, maana kwamba wanakumbuka mchezo wa mwisho walifungwa goli moja kwa sifuri hapa, bao likifungwa na Bernard Morrison. Kwa hiyo wao wanasema leo lazima walipe kisasi, lakini kubwa zaidi wana kauli yao ya kichuri hakina kiporo. Yani hao ni mashabiki wa Biashara, wao wanasema kichuri hakina kiporo. Kwa upande wa mashabiki wa Simba wanasema wameshawazoea, au ni mashabiki wa Biashara wameshawazoea, mara kadhaa wamekuwa wakisema misemo hiyo mbalimbali, lakini ikiwa katika pichi wanaibuka na ushindi. Kwa hiyo hali iliyokuwepo huku ni shamla shamla tu kwa upande zote mbili, Simba wakinasibu kuibuka na ushindi, lakini kwa upande wa Biashara wao wanasema leo hapa hatoki mtu. Nilipata nafasi ya kuhudhuria mazoezi ya Simba Sports Club, viongozi kio anayemfuata hataki kuzungumza na wewe, yani ni kana kwamba kuna hali ambayo kama unavyosema ya unyonge, hataki kuzungumza na wewe akupe kile ambacho kinaendelea. Wao ni mazoezi tu, mazoezi tu, hawakutaka kuzungumza chochote, wanasema tukutane kesho kwenye pichi ndio kutazungumza. Lakini kwa upande wa viongozi wa Biashara, wao walikuwa ni pilika pilika tu kuhakikisha kwamba mchezo wa leo kama ambavyo wametoa ahadi kwamba hapa hatoki mtu. Kwa hiyo kama kila kiongozi alikuwa yuko busy tu na jambo lake, kila kiongozi anayemfuata yeye hataki kuzungumza chochote, kama ilivyo kwa upande wa Simba hivyo hivyo tu. Tunatakia kazi njema hapo studio. Ilikutanisha katika hatua michuano iliyopita hatua ya robo na pale barani Ulaya. Kikubwa hapo anachozungumza zaidi ni kuanza kwa ligi kusoka Tanzania bara, lakini nikitazama magazeti ya leo asubuhi, gazeti la Mwanasports limeandika tajiri kasema Aucho Kaseke nao watangaza vita kazi kazi baada ya ushindi wa juzi dhidi ya mtani wao Simba kwenye uwanja wa Mkapa. Lakini makocha Simba itarudi kibabe. Ligi kuu soka Tanzania bara, Biashara United dhidi ya Simba Sports Club leo Jumanne saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Karume Mara. Lakini ligi kuu soka Tanzania bara leo Jumanne ni Mbeya City dhidi ya Tanzania Prison saa 10 kamili jioni. Bangala anasa pabaya mechi ya Kagere Boko hii hapa. Lakini kikubwa ambacho pia kimeandikwa katika gazeti hili ni matokeo ligi kuu soka Tanzania bara ya jana. Mtibwa Sugar 0 Mbeya Kwanza 1, na Bungo 2 Geita Gold 0, Coastal Union 1 Azam FC 1. Lakini gazeti la Extra asubuhi hii, kikubwa ambacho kimepewa uzito katika gazeti hili ni Simba yaifungia full mziki ya Biashara United. Young Africans inataka makombe yote, yapata mapokezi ya kutisha Bukoba. Lakini Mayele, kazi imeanza, nitafunga sana autaka ufalme wa Boko. Kiungo Simba aipa ubingwa Young Africans, timua Sosha chukua Conte, Nabi afunguka majukumu ya kaze Young Africans. Lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, Arsenal yaweka rekodi Nevo, Manchester United haiwezi kushinda Premier, sifikiri kama Ole ni mtu sahihi ndani ya Manchester United, timua Sosha chukua Conte, PSG wanacheza kama PlayStation. Hicho ndio ambacho kimeandikwa katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo. Na hapa nimekutana na wadau ama washikaji zangu asubuhi hii kwenye meza ya magazeti. Bwana, mambo vipi? Poa kabisa. Wewe hapa nakufahamu kwa jina gani? Huyu ni Separua Tengisha, bingwa wa vikwazo namba moja duniani. Bwana, wewe jana ligi kuu soka Tanzania bara umeiona, Mtibwa Sugar walivyomaliza ndivyo ambavyo wameanza. Hii Mtibwa inakuwa mawapi?
Mimi niseme ni mapema. Ni mapema kwa sababu watajipanga. Watajipanga vipi wakati walivyo maliza ndivyo ambavyo wameanza jana? Ndio hivyo gari limeanza kuwashwa. Sasa gari lao linasuasua, lakini naamini kwamba huko watakakoenda Tobias Kifaru Liga Lambwike wataendelea vizuri. Wasiwa kataka maombi msimu kama msimu uliopita. Sasa hivi wao ni wasindikizaji. Ni wasindikizaji kwa sababu mwananchi kaamua kufanya vyake. Nafikiri Jumamosi umeona Mayele ni habari ya mjini. Wote hapa kipindi kile walikuwa wanazungumza hapa, walikuwa nasema sisi Yanga anapigwa nne anafanya, nikamwambia hamna sumu. Kama usemi wangu wa siku zote ninavyosema kwamba Simba ni sawa na kuku wa kuchinja tu. Utamchinja atapukutika, baadaye anatulia tu. Sasa kazi inaanza. Sasa hivi wanazungumzia habari ya kutolewa na Kaizer Chiefs. Figisu wameziona, tumetolewa kweli, sisi hatuna tatizo. Hawataingia kwenye makundi. Watafika Botswana, watatandikwa tatu, watakuja hapa Botswana, watazinda, Simba out. Wanakwenda kwao porini kwa sababu wale wanajiita wenye nchi kumbe ni wenye pori. Mambo vipi? Nashukuru Mungu mzima. Uko vizuri? Mbona kinyonge sana? Niko vizuri kabisa. Niko vizuri. Hali ya kawaida. Maige naongea hapa. Bwana Mnyama Simba leo anaanza ligi na Biashara United. Biashara ngumu kweli kweli. Kebisha kauli vizuri. Sema mnyama bingo wa nchi anaendelea kutetea taji lake kwa mara ya tano mfululizo. Kama kawaida yetu, hatuwezi kutishwa na maneno ya unajua mgumba akibeba mimba chumba chote kinajaa mate. Hii ni kama maji ya moto tu, hayawezi kuguza nyumba. Yanga ni watoto tu. Au watoto wamesema, lakini wamewapiga kidude. Kama kawaida, wamejibu mapigo kama kigoma, na sisi tutajibu. Bwana, ligi kusota Tanzania bara imeanza jana. Mbeya Kwanza wana balaa. Mbeya Kwanza tunawaangalia kwa sababu kulitokea timu nyingine hapo Mbeya ilianza hivi hivi, lakini mwisho yote ka hawa majukumu mengi yote haya ya hizi Mbeya ngwa mbina nani tulishawakabidhi Yanga kufukuzia nafasi ya pili. Simba kama Simba ndio mabingwa wa nchi, hatuna wasiwasi nao vijana. Tuko vizuri, hatuna tatizo. Leo tunaanza kazi. Mimi nadhani kama kesho utakuja hapa utapata majibu yako. Simba ndio bingwa, lazima tushinde mechi ya leo. Mechi muhimu zote Simba huwa aachi. Simba kwenye mawindo yake akichagua mnyama ni lazima anguke. Mpira unatakiwa uchezwe uwanjani, sio kwenye vyumba vya kubadilisha nguo na mayai. Bwana, mpira unatakiwa uchezwe uwanjani, sio katika vyumba vya kubadilisha nguo na mayai. Naitwa Bariki hapa kituo cha Matumbi. Ligi tunaanza sisi kesho tarehe 27, 29. Wao wanaanza leo na Biashara. Wamalize ya kwao, wasubiri ya kwetu sisi. Kwa sababu sisi tunachinja kila mtu msimu huu. Tuna kikosi kipana, tuna kikosi kikubwa. Tunatoa mtu, tunaweka mtu. Sisi mashabiki wa Yanga sasa hivi tunatembea kifua mbele. Jana umeshuhudia timu ambazo zimepanda daraja msimu huu. Mbeya Kwanza na Geita Gold. Geita Gold kachezea mbili. Mbeya Kwanza kashinda moja. Mbeya Kwanza wanaonekana kama wana balaa, lakini Geita Gold wanaonekana chechema. Hao wamepanda daraja msimu huu. Kwa hiyo wanaanzaga na makali yao kama ilivyokuwa kwa IF Dodoma Jiji msimu uliopita. Walianza vizuri, lakini wanapokutana na timu vilabu vikubwa lazima watulie kwa sababu wakubwa wanakuja. Tutawaangalia kwenye timu kubwa watafanya vipi. Hebu nipe nafasi nne zako za juu pale. Msimu huu Yanga bingwa. Sina lingine la kusema zaidi ya hilo. Kosi changu nimekiangalia na nimekiona, watani zetu tumewaona. Kwa hiyo msimu huu sisi wananchi tutatembea kifua mbele. Nafasi nne nipe. Ya kwanza atakuwa Yanga, ya pili atakuwa Simba, ya tatu atakuwa Azam, ya nne atakuwa Mtibwa. Mtibwa hii ambaye kapoteza jana? Ni mwanzo tu wa mchezo, lakini Mtibwa ndio anavyoanza. Bwana, mambo vipi? Mambo si mabaya sana. Unaongea na Mgoni original. Ligi inaendelea na ligi ndio inaanza. Wao kama wao watani zetu wana Malaysia, wana mgongo wazi kawaida yao kujitamba wanapoifunga Simba. Sasa kumba ndio inakuja hiyo. Na wanaejua ikijagaiwa hiyo haichi kuti. Hayachi kitu ya kumba ikija huwa hayachi kitu. Sasa watu kama hao ni sawa na mvua zile za rasharasha, lakini mvua yenyewe ndio inafanya nini? Inakuja. Na mimi leo nasema kwamba sina mengi sana kuongea, isipokuwa ligi ndio tunataka, ndio tunashaanza na jana ndio ishaanza. Kwa hiyo ligi inaendelea. Basi angalia, kwa sababu sisi bado tutaendelea kutetea ubingwa wetu kwa mara ya tano, na hatuachi kitu. Kama wao wanapozungumza kwamba mwaka huu makombe yote anabeba,
E bwana, ligi imeanza jana. Kwa namna ambavyo umeiona, ligi itakuwa na ushindani wa aina gani? Kwa jina naitwa Maulidi Salum Tandula, kama kawaida yangu mzee wa Simba Sports Club. Ligi siku zote ni ngumu. Ligi haijai kuwa nyepesi, ndio maana ikaitwa ligi. Ila Simba tutaanzia pale tulipoishia. Hao Yanga kuchukua hiyo mbao ya FA ya nini? Yangao sio tatizo, sio solution.